tunapoendelea na mwezi wa 11, na mwezi wa 11 kama tunavyofahamu umetengwa rasmi na mama kanisa kwa ajili ya kuombea ndugu zetu marehemu. Leo nilikuwa napenda kuleta kitu kimoja kizuri sana katika maisha yetu juu ya kuombea marehemu kwa muda wa kutosha. Ndugu zetu marehemu wanapofariki au sisi wenyewe tunapofariki, tunafahamu kwamba tunaenda katika moja ya maeneo matatu. La kwanza motoni, la pili toharani, na tatu mbinguni. Mtu akishaingia motoni ni vigumu kutoka. Toharani ni mahali mtu anaposafishwa kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu anavyoona inatosha na muda unaokubalika kadiri ya macho ya Mwenyezi Mungu, na huyo mtu baadaye anaenda mbinguni. Na mbinguni basi mahali ambapo watu tayari ambao walimpendeza Mungu na wakaishi vizuri na moja kwa moja wakapokelewa mbinguni. Wapo watu ambao tayari wako mbinguni. Ndugu zetu wanaokuwa toharani tuna jukumu la kuwaombea. Ndio maana kila mara tunasisitiza kuwaombea marehemu. Sasa leo nataka nikutafakarishe juu ya misa zinazoitwa misa za Kigregori au misa za Mtakatifu Gregori. Hizi misa ni mfululizo wa misa 30 anazoombewa marehemu ambaye yuko toharani, kusudi Mwenyezi Mungu aweze kumwona huyu marehemu roho yake na kuipokea huko mbinguni. Kwa nini siku hizi 30 na chanzo chake ni nini? Mnamo mwaka 570, Papa Gregori Mkuu, kabla ya kuwa papa, alianzisha monasteri ya kitawa katika majengo ya nyumbani kwao. Hiyo monasteri iliitwa monasteri ya Mtakatifu Andrea. Humo wa monaki walikaa na kusali na kufanya shughuli mbalimbali za kitawa. Lakini katika monasteri hiyo kulikuwa na monaki mmoja aliyejulikana kwa jina la Yusto. Huyo Yusto kabla ya kuingia utawa alipewa vipande vya dhahabu na wazazi wake kabla ya kufariki. Hivyo vipande vya dhahabu alivificha humo katika nyumba ya kitawa. Lakini hii ilikuwa ni kinyume na nadhiri ya utawa kwa monaki. Kadri ya sheria za kimonaki ilibidi vipande vya dhahabu ampelekee mkubwa wake wa nyumba au abati, lakini hakufanya hivyo. Kumbe siku zilipoendelea akaugua sana, ikabidi akiri kwamba nilifanya kosa hilo baya. Na habari hizo zikamfikia Papa Gregori Mkuu, ambaye aliamuru apewe adhabu ya kukaa pweke kwa siku kadhaa. Na baadaye huyo mtawa alitubu na baadaye akawa amefariki. Lakini Mtakatifu Gregori akaona ni vyema kumwombea kwa sababu hawajui roho yake ilipo. Na yeye mwenyewe pamoja na wamonaki wakasali misa 30 mfululizo bila kukatiza kuiombea roho yake. Na baada ya siku hizo 30 na siku chache kupita, huyo mtawa Yusto alimtokea katika maono rafiki yake mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kopioso. Huyu Kopioso na Yusto walikuwa matabibu kabla ya kuingia utawani na walikuwa marafiki. Na alipomtokea akamwambia kwamba mmefanya nini? Nilikuwa mara ambapo ni pabaya na teseka, lakini sasa hivi nimetoka huko. Na alionekana katika maono hayo ana sura safi, anafurahi. Basi Kopioso akawashikisha watawa wenzake, na walipopiga mahesabu wakagundua kwamba ni baada ya siku 30, yani baada ya misa hizo 30, basi ndipo wakaona kwamba misa hizo zilizosoma ndizo zilimfanya hiyo roho ya Yusto iweze kupata faraja, iweze kufurahi, iweze kuepukana na mateso. Na habari hizo wakamfikishia
Papa Gregory Mkuu, na Papa Gregory Mkuu basi ndio akaamuru waamini wote katika kanisa zima kuendeleza utaratibu huo. Na kimsingi hata mwaka 1967 idara inayoshughulikia maabudu na liturujia ikasitizia tena jambo hili. Kumbe tangu wakati huo hata sasa hivi utaratibu huo upo. Lakini miongoni mwa watu walio wengi hasa waamini walei hatulifahamu jambo hili. Kumbe ni jambo jema tunapowakumbuka marehemu, anza kuwakumbuka marehemu, muone padre na umuombe asali misa 30 mfululizo bila kukatiza ili kuwaombea marehemu wetu. Na kitu tunachopaswa kukumbuka au vitu kadhaa tunavyopaswa kukumbuka ni kwamba misa hizi zinaweza kutolewa tu kwa marehemu, sio kwa watu walio hai. Lakini kitu cha pili ni kwamba misa hizi zinatolewa kwa marehemu mmoja tu, haziwezi zikawatolewa marehemu zaidi ya mmoja. Na misa hizi zinapaswa kuadhimishwa moja baada ya nyingine, haziwezi kuadhimishwa kwa pamoja. Kumbe kila siku ni misa moja kwa ajili ya kuwakumbuka hawa marehemu. Na misa hizi zinaweza kukatishwa na vizingita ambavyo havikutazamiwa. Mfano yule pada anayesoma misa hizo anaweza labda akaugua au akapata shida fulani ya kipekee. Na mahali siku ambazo hatupashi kuadhimisha misa hizi itakuwa ni Pasaka na siku kuu ya Noeli, Ijumaa kuu. Hizo ni siku ambazo hatuwezi tukaadhimisha misa hizo. Kumbe ndugu zangu, napenda kuwakumbusha tena, hebu tujengee utaratibu huu wa kuombea marehemu wetu kwa kutumia misa hizi za Kigregori au Gregorian Masses au misa za Mtakatifu Gregori. Muone padre amuombe marehemu wako. Raha ya milele wape Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Amina. Nakutakia siku njema na baraka, na Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyafanya. Tumsifu Yesu Kristo.